Asante sana kina mama. Asante sana. Asante. Asante sana gavana wetu wa gatuzi la Kakamega, His Excellency FCPA Fernandez Baraza, Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ayub Savula, viongozi wote ambao mumeandamana nao kutoka Kakamega, MCAs wetu wote wakiongozwa na speaker wetu wa County Assembly ya Kakamega, administration, wazee wetu ambao naona wamefika hapa kwa wingi sana, kina mama, majenzi na watu wote walikuyani, hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mnafuraha siku ya leo? Waswahili husema hayawi huwa. Leo Matunda Municipality imefika haijafika. Wale maasidi walikuwa wanasema haitafika, tuwaambie imefanya nini? Imefika. Na Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru sana. Sisi kama watu walikuyani na watu wa Matunda, kwa miaka mingi sana hii Matunda imekuwa ikipanuka, lakini sababu hakuna municipality imefanya kwamba kufanya biashara hapa ilikuwa inakuwa ngumu kila siku. Hii Matunda yetu ina shida ya mabarabara ya kule ndani, imekuwa na shida ya street light, imekuwa na shida ya security, shida ya maji. Na tukajua dawa ya kutatua shida hizi zote ni sisi kupewa municipality, na tukipewa municipality enyewe iendeshe maneno ya Matunda kwa njia iliyo sawa, na Matunda yetu iwe mji wa heshima. Tumekuwa tukiomba, na mara mingi tukikaribia tunaambiwa Matunda, nyinyi mnagawana na wasinigishu, hatuwezi leta municipality huko. Tukajiuliza watu yalikuyani, tulikosea Mungu nini? Watu wa Matunda tulikosea Mungu nini? Kwamba tauni yetu iliyeko kwa mpaka, sio makosa yetu kwamba tuko kwa mpaka. Na gavana tulikuja tukakulilia na ukasikia kilio yetu. Hata wakati municipality mpya ilikuwa inawekwa, Matunda ilikuwa imewekwa nje. Ilikuwa uleta municipality Butere na Malava peke yake. Lakini mimi na MCA wetu tulikuja tukakuambia, wacha kuzikia maneno ya watu wengine. Hii Matunda ambayo unaikataa hata kwa kutoa ushuru ni namba mbili baada ya Kakamega. Na mheshimiwa ulitusikia gavana, ukasema Matunda nitawapa municipality. Na safari ikaanza, na leo tumepata municipality. Gavana alifanya vizuri ama hakufanya? Gavana, watu walikuyani tunakuheshimu, na hii ni swali moja tu, swala moja ambalo umetatua, kwamba umetuletea municipality katika eneo bunge letu. Na municipality hii hata kama inaitwa Matunda, umesikia inaenda mpaka kule machine, inaenda kule na Munyiri, inaenda kule headquarter, imeenda imeshika Kongoni yote huko kwa Sangalo, anasema imeshika wodi yote, lakini wodi yako ni sublocation tu. Imeshika pia kule Sango. Ajua mahani wodi yako. Hao wengine wako na wodi iko na sublocation mingi. Papa mix yako na 4, Chapurka yako na 4, Mafunga yako na wewe uko na moja. Yaani sublocation ni wodi. Tutakusaidia upate pia sublocation zingine. Lakini imeshika sehemu hizi zote.
Na hata kama concentration itakuwa hapa maendeleo ya municipality, tunataka iende sehemu hizo zingine zote. Na tujue kwamba wazungu walisema Rome was not built in a day. Na safari ya kilomita 1000 uanza na hatua moja. Na leo katika manispaa ya Matunda tunaanza na hatua ya kwanza. Wengine walikuwa wanauliza, sasa mnaleta municipality, hamujaunda barabara, hamujafanya nini? Hiyo ofisi ambayo inaanza leo, hiyo ndio itakuwa kazi yake. Tunaelewana pale? Kwamba hiyo ofisi kuanzia leo inaanza kazi na inaanza kuweka mikakati ya kuleta development ya municipality ili Matunda ifikie ile threshold kubwa kabisa ya kuwa mji katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tunajua kwamba wakiingia kwa ofisi wataweka mikakati ya barabara. Wakiingia kwa ofisi wataweka mikakati ya maji. Na kuna pesa ambazo Kenya hii hauwezi pata kama wewe hauna municipality. Watu wa Kenya Urban Roads wanaitwa kura. Hawawezi kujenga barabara kama wewe hauna municipality, hata ukuwe town kubwa namna gani. Kwa hivyo kuanzia mwaka ujao, sisi watu wa Kenya Urban Roads wataanza kujenga barabara. Tumefaidika, tujafaidika? Gavana anajua una mpango wa maji. Inatoka hapa mlimani, inafaa ikuje mpaka sokoni hapa Matunda. Piping imefanywa na kila kitu. Sababu municipality imefika, tuharakishe Matunda ya kwanza ya watu kupata ikue hiyo maji. Na mimi nakuhakikishia kwamba pia katika national government kupitia North Rift Water Services tuko na mpango wa Moyes Bridge Matunda Water Project ambao ni mpango wa maji na sewage. Kwa hivyo pia hii Matunda hivi karibuni tutapata sewer system, tutapata sewage system hapa kwetu Matunda na tutapata maji zaidi. Tunataka zile pesa za World Bank za Kenya Informal Settlement Program imekuwa ikienda Kakamega na Mumias. Na nilisikia hata vijana yangu wengine hapo wakinipigia kelele. Majenzi wanapenda kunisomea sana. Wananiambia kwa nini wameweka pesa ya barabara Mumias, wameweka pesa ya barabara Kakamega na wajaleta huku. Hizo pesa zinapeanwa kwa municipality peke yake. Kwa hivyo hata tungeruka juu turudi chini, hizo pesa hazingekuja wapi? Hapa. Lakini kuanzia leo, kuanzia lini? Sasa hizo pesa zitaanza kuja wapi? Hapa Matunda. Sasa vijana wapali wako na wamepata majibu. Sina maana hiyo. Kuna pesa zingine za maji. Kama saa hizi tuko na pesa ya maji kutoka Africa Development Bank. Mimi na wabunge wa Kakamega tulikuwa kule State House wiki iliyopita siku ya Jumatano. Na rais akatuambia watu wa Kakamega, nimewatafutia pesa kwa Africa Development Bank, ena muangalie zile program ambazo mtatumia kupata maji. Na hii pesa ilikuwa inasema kwamba maji hii itaenda tu pahali ni urban area. Kumaanisha inaenda tu pahali kuna nini? Kuna municipality. Na mimi nikaambia rais Matunda, wiki ijayo tunakuwa na nini? Na municipality. Na akasema tumewapa project 1.7 billion ipatie watu wenu maji. Akasema pia kule Soi na Tarbo, sababu ni urban areas, pia wapewe 1.5 billion watu wapatiwe nini? Maji. Mnaona faida ya municipality? Mnaona? Na hiyo ndio safari sisi tunaenda. Gavana, jambo moja ambalo itataka utusaidie sana hapa Matunda ni kwamba tukuona hatuna PI plots. Kwa hivyo serikali yako itabidi ijizatiti, ijikakamue kutafuta mashamba ambayo itatumika katika ujenzi wa public interest amenities hapa Matunda municipality.
Mimi nilikuwa, unajua, nilikuwa nje ya serikali, si unajua? Mimi nilikuwa napiga hii rais vita sana. Na mali yote ya nchi ilikuwa inaenda inapanda mlima. Na mimi nikawaambia tukitoa mti ya mlima mali itaanza kuteremka wapi? Hapa. Tunaelewana? Na nikiwa na rais State House, mimi nilikumbuka watu wangu wa matunda. Nikaambia rais, hii pesa ulikuwa unatunyima ya affordable housing. Sasa mimi nimepata municipality matunda. Tushikane na governor wetu tujenge affordable housing 200 units in matunda. Rais akaweka tick, akaniambia, akapigia PS Hinga, akaniambia enda ongea na governor, chukua title deed, pelekea Hinga affordable housing ijengwe wapi? Matunda. Si namna hiyo? Unajua barabara yetu kutoka maili 9 hadi Kitale. Hii barabara watu wengi wamekuwa wakipata ajali. Hata leo mimi karibu nipate ajali. Sababu mtu wa pikipiki yako hapa, gari inakuja inataka kuovertake, ingine inatoka huku inagongana. Sababu barabara ni ndogo sana. Kuna pesa tulikuwa tumetengewa ya hii barabara. Ilikuwa imefungiwa mifereji kwamba isitoke. Sisi baada ya kwenda kule tukoongea na rais, na ni mimi nilikuwa nalileo barabara sababu inapita katika constituency yangu. Rais akapiga simu treasury, mifereji ikafunguliwa, nimeambiwa niongee na watu wa Kenha sasa waharakishe ujenzi wa barabara kutoka maili 9 kwenda Kitale uanze mara moja. Na hii barabara wakati inajengwa, na nashukuru sasa sisi tumepata municipality. Hii barabara wakati inajengwa town zetu za Soi, Nangili, Fafaro na hapa Matunda itapata mataa na njia za ndani kwa ndani. Kwa hivyo hii municipality imekuja kwa wakati ambao unafanya nini? Unafaa. Na gavana, mimi nitakuomba pia tutembelee gavana wa Wasingishu. Sababu hapa kando kidogo ni Wasin Gishu. Hatutaki huku kwetu ingare na huko kwingine ifanye nini? Sababu watu yote sini wetu. Sini Mungu aliwaweka hapa. Kwa hivyo tutaongea pia na watu ya Wasin Gishu upande yao pia waweze kufanya nini? Kutengeneza ili mtu akiingia hapa Matunda anajua ameingia katika town ya kifahari hapa Kakamega. Kuna mambo mengine mengi ambayo tuliomba kwa rais wetu na akasema atatekeleza. Watu wa Kongoni tunajenga hostel 500 pale Kongoni TVC na student center. Kesho, na ndaombea pia gavana Rusa, nasikia watu wanasema leo halali. Hata mimi leo siwezi lala. Sababu kesho saa 1 asubuhi tunakutana na waziri wa barabara. Tunaenda kufungua maneno ya barabara yetu ya kona mbaya Brigadier kesho saa 1 asubuhi. Watu ya Kongoni, barabara ya Fafaro mawe 3 ambayo pia itakuwa ndani ya municipality, pia tunaenda kufungua mambo yake kesho asubuhi. Na gavana pia leo alikuwa amesema atakata, tumepanga kila kitu, lakini anatakiwa lazima kuwe Nairobi leo jioni saa 12, ndio maana hayuko. Lakini sababu ameleta municipality, niliambia atakuwa na ofisi hapa ya municipality katika ofisi mpya, akuwe na ofisi yake, ndio mara kwa mara akija anakutana na watu wapi? Walikuyani. Si namna hiyo? Sasa kwa hayo mengi na machache, mimi napenda kuwashukuru sana watu ya Likuyani na kuambia kwamba tuendelee kuunga gavana mkono. Tuendelee kuunga gavana mkono. Kwa sababu yeye alituahidi na ametenda. Si ametenda? Watu watatembea huku na maneno. Watu hawakuli maneno. Watu wanataka kuona maendeleo ya kweli. Na ule mtu ametuonyesha kwamba ataleta maendeleo ni gavana. Si namna hiyo? Sasa mimi naomba tutembee na yeye. Awa MCS wangu wote ambao walikuwa na sumbua governor
huyu chapuruka na mahanu. Pia nimeambia hao wanyoroke, tusaidie nani? Governor. Sababu ukipigana na yeye, ukipigana na yeye nendi yako na kikapu, nani atakupatia? Nani atakupatia? Ati wewe unajikaza kufuata watu wengine hawana kitu. Sasa huyo mtu hana kitu, wewe huna kitu, utasaidia watu wako namna gani? Si namna hiyo? Lakini mimi nashukuru wote wameingia line. Sasa likuyani yote tumenyoroka, tunasema Fernandez baraza tano tena. Hebu nione mikono ya governor, mikono ya governor, mikono ya governor, mikono ya governor. Asante sana, Mwenyezi Mungu wabariki watu ya Likuyani, na nichukua fursa hii kumkaribisha naibu wa governor, mtoto yetu ya hapa Lugari, anaitwa Mheshimiwa Ayub Savula. Karibu sana. Asante, asante, asante. Kwa sababu ya time, ketini kwa sababu ya muda. His Excellency Fernandez Baraza, the governor of Kakamega County, mjumbe wa hapa area hii Chumamoto, viongozi MCS wakiongozwa na speaker na majority whip, CCs wakiongoza staff yote ya county government, na wananchi wa hapa, bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu ni Hebu nione wale wamefurahi kukaribisha municipality hapa. Asanti sana. Kwa sababu ya muda, mimi nitanena maneno matatu alafu nikaribishe governor, kwa sababu ameitwa kule Nairobi kwa sababu ya maendeleo. Jambo la kwanza, nataka kuuliza watu wa matunda hapa Likuyani, mumefurahi kupata municipality mpya? Mumefurahi kabisa? Hebu nione tena kama mmefurahi. Mheshimiwa Mugabe, mimi ningekuomba kabla Kenya National Highway Authority jafanya kitu yote, wewe kaa na rais kuanzia kesho, watengeneze tu pale kuanzia penye municipality inaanza mpaka penye inaishia, waweke ka dual carriage hapa ili soko ianze kung'ara mapema. Jambo la pili, vile municipality imekuja, sisi tunataka askari wafanye kazi yao. Hatutaki maneno ya insecurity hapa. Tunataka mtoto akitembea usiku akienda kwa duka, tuna 24 hour economy because ni municipality. Na askari wafanye kazi yao, walinde watu wa hapa. Jambo lingine ni kushukuru governor. Your style of leadership is very nice because you have balanced development. Kule chini kulikuwa na municipality ya Mumias. Jana umeongeza Butere municipality. So south ina mbili, alafu upande wa north jana umefungua Malava, alafu umekuja hapa Matunda. That is balanced development. Chini mbili, juu mbili. Kama mimi mtu ya bibi mbili nikinua nyama kilo mbili, moja hii nyumba, ingine hii nyumba. Sindio hivyo? So you have a balanced development. Na wale central mutajivunia kuwa na city yenye governor amepanga. Maneno ya maendeleo Likuyani hapa imeongelewa, kuanzia industrial park nini, sitaki kurepeat hiyo. Nataka governor akija hapa aueleze hayo maneno zaidi. Mimi ile nitaongelea ni uongozi. Mimi nimekuwa mjumbe hapa Lugari miaka 10. Nimekuwa na governor anaitwa Wycliffe Ambesa Oparanya. At no single day mimi nimeconfront governor Oparanya in a public meeting ama matanga. A symbol of unity in this county is governor. A symbol of unity at national level is the president. Kama hauna heshima na governor na unatafuta kiti ya governor, utapata hiyo kiti kwa choo. I'm telling you the truth. You have to respect the leadership that is there. So kesho yake ndio wewe pia uheshimiwe. Mimi nashangaa. Mimi mamangu ni pastor. Mamangu hajaibeba rungu tangu azaliwe. Unabeba rungu unaenda wapi? Na mimi nilikuwa niko Nairobi, lakini nimeona kwa mtandao ati mtu unabeba rungu unafanyia gavana hivi. Surely
What kind of respect is that? Lazima tuwe na heshima kwa gavana wetu. Ndio hivyo. Mwisho kabisa, kwa sababu gavana anataka kutoka, akisha launch hii municipality yenu, Mheshimiwa Mugabe, wewe unacheza national politics, mimi nacheza hapa county tukifanya maendeleo na gavana. Makanisa yamelete tabu sasa. Makanisa yanataka service delivery to the people. This issue is not an issue to ignore. Hapa county government imenyamaza. Maendeleo inafanywa na gavana Fernandez Bara. Na jana nilienda kwake jioni tukakunywa chai tukapangilia. Every month tutakuwa kila sub county tukilaunch project. At national level tusiignore kanisa. Tuite hawa makanisa. We have a national conversation. Tusikize kanisa inasema nini. Rais asikie kanisa. Deputy President sikiza kanisa. Because kanisa na serikali lazima wafanye kazi pamoja. So Mheshimiwa Mugabe, nyinyi mko national luko, muite makanisa, President akae hapo, Kindiki akae hapo, msikizane. Tutapeleka Kenya wapi? Tunataka tusonge, songesha Kenya mbele. Mugabe huyo alikuwa anatusi rais kila wakati, hata mimi nilikuwa nimeingia hiyo sehemu, lakini siku hizi tumekubaliana. Serikali ndio ina maendeleo. So mimi Mugabe tushikilie Ruto pale, na mimi na wewe tushikilie hapa Fernandez Baraza, tufanye maendeleo tuende mbele. Kwa hayo mengi sana, mtoto wa pasta anachukua nafasi hii, na tusimame wote ili tumkaribishe gavana unveil the municipality of Matunda. Mungu awabariki. Likuyani hoi! Naibu wa governor wetu Mheshimiwa Ayub Sabula, mbunge wetu wa Likuyani Mheshimiwa Innocent Mugabe aka Chumamoto, mawaziri wote ambao wako hapa, MCAs wetu wote, speaker wetu wa County Assembly ya Kakamega, the Right Honorable James Namati, na watu wote wananchi wa Likuyani, hamjambo. Hamjambo tena. Likuyani hoi. Wamama hoi.